imani sahihi ipi? Na ndio lengo la mikutano kama hii, kuitafuta imani sahihi. Na ndio maana Waislamu wanalipwa fadhila nyingi mno, wanapata ujira mkubwa kwa Mola wao kwa kukaa na kusikia maneno ya Allah na kushawishi watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila kheri kwa utulivu wetu na usikivu wetu na kupoteza muda wetu kwa ajili ya kuitetea dini yetu na kuja kusikiza mafundisho yanayohusu Uislamu na kuangalia ipi imani sahihi katika imani za wanadamu ulimwenguni. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema kwamba kuna imani tofauti, hii sio kasumba iliyojengwa kwa labda ni ya kutengeneza ama mfano wa hivyo, la, lakini ni kitu kipo. Tunaweza tukatumia mifano kueleza hilo. Mfano, washirikina wakubwa katika ulimwengu walikuwa wanamgawa Mungu katika mafungu tofauti tofauti kama wanavyojisikia na kama wanavyoona wao ni sahihi kufanya maelezo na matukio kama hayo. Miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu au Isa ibn Maryam, 2000 before Christ, kabla ya Yesu, katika Babeli kulikuwa kuna mtu anaitwa Namrudha bin Kanaan au Nimrod. Namrudha bin Kanaan wa Babeli, wao walikuwa wanamuamini kama Mungu mtu. Walikuwa wakimwabudu siku ya Jumapili wakiwa wanamwita Mungu Jua. Jumapili saa 6 mchana wa Babeli wanakwenda katika fukwe, wanaoga maji. Baada ya kuoga maji wanajianika na kujizungusha katika michanga ya ufukweni, wakimulikiwa na ule mwanga wa lile jua la saa 6 saa 7 ya mchana. Basi wanaamini kwamba hiyo ni ibada na Mungu ndio anatengeneza baraka zake katika miili yao kwa ule mwanga wa jua unapoangazia, unapoamulika na kuakisi katika jua la saa 6 na saa 7 ya mchana, na ndio ilikuwa ibada yao. Hawa ni wa Babeli miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu, siku ambayo watu walikuwa wanamwabudu Mungu Jua. Jumapili sasa hivi inaitwa Sunday. Ukiuliza wanaambiwa Sunday ni siku ya Jumapili, lakini Sunday imekusanya maneno mawili ya Kiingereza. Sun maana yake jua na day maana yake siku. Kwa asili yake ni siku ya jua, ikiwa ina kumbukumbu ya maadhimisho ya Mungu Namrudha bin Kanaan au Mungu Jua, Mungu wa Babeli aliyekuwa akiabudiwa miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Namrudha huyu Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani, suratul Baqara, pale aliposema alam tara ila alladhi haja Ibrahimu fi rabbihi an atahu Allahu almulk. Umemuona yule ambaye alifanya discussion na Ibrahim juu ya Mungu, kwa sababu Mungu alimpa ufalme mtu huyo. Mtu anayezungumzwa hapa ni Namrudha bin Kanaan au Nimrod. Yeye alifanya mjadala na Ibrahim. Hii mjadala ya watu wa dini tofauti tofauti kukaa pamoja kujadiliana mambo ya Mungu, si mambo mageni haya, ni mambo makongwe, mambo ya asili, yapo tangu na tangu, na yamesimamiwa na maelekezo ama amri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu anasema ulimuona yule ambaye alifanya mjadala na Ibrahim juu ya Mwenyezi Mungu? Huyu ni Namrudha, kwa sababu alijitangaza Mungu na Ibrahimu akawa anamtangaza Mungu anayemjua yeye, ambaye ndiye Mungu wa kweli, Mungu muumbaji. Namrudha akasikia hoja za Ibrahimu. Ibrahimu akasema Mola wangu ni yule anayeua na kuhuisha. Yani ukiona mtu amekufa amefishwa na Mola wangu, na ukiona mtu amekuwa hai basi amehuishwa na Mola wangu. Namrudha akasema mbona hiyo kazi ndogo sana Ibrahimu? Kama Mungu wako ndio yule anayeua na kuhuisha, basi Mungu wako ndio mimi hapa, kwa sababu na mimi hiyo kazi naweza kuifanya. Namrudha akachukua wafungwa wawili. Mfungwa mmoja alihukumiwa kuachiwa huru, akamchukua huyu mfungwa ambaye alitakiwa awe huru akamkata kichwa. Mfungwa mwingine alihukumiwa kunyongwa, akamchukua huyu ambaye alihukumiwa kunyongwa akamwachia huru. Akasema unaona, huyu aliyetakiwa kuwa hai nimemuua, na huyu aliyetakiwa kufa nimemuhuisha, nimemfanya amebakia kuwa hai. Kama Mungu wako ndo anayeua na kuhuisha, basi Mungu wako mwenyewe ndio mimi hapa. Ibrahimu, unasemaje? Sikia hoja za washirikina hizo. Sababu kwanza wana utawala, wana mamlaka na wanatumia hoja za nguvu. Na ndio maana tunasema ni Waislamu jioni tu katika muhadhara, hakuna mshirikina yoyote atakayetoa hoja katika karne hii alafu wahadhiri wa Kiislamu wakiwa chini ya mamlaka ya Mungu mwenyewe wakashindwa kujibu hoja hiyo, kwa sababu sasa hivi hakuna mshirikina mwenye nguvu katika hoja kama washirikina waliokuwa wanapambana na manabii watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kutetea Uislamu. Sema amin. Ibrahimu alipoona kwamba hilo Namrudha tayari kasha tafuta kichaka cha kujificha, Ibrahimu akapiga hoja nyingine, kwa sababu Muislamu lazima uwe mtu wa hoja.
Ibrahim akasema fa inna Allah ya'ti bishamsi min al-mashriq fatu biha min al-maghrib, Mola wangu huwa analichomoza jua linatokea mashariki linazamia magharibi. Basi kama na wewe Namrudha ni Mungu, basi litoe jua litokee magharibi liende likazamie mashariki. Sasa hili jambo nani anaweza kufanya zaidi ya Mwenyezi Mungu? Yupo anaweza kufanya? Hakuna. Mwenyezi Mungu anasema fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, akafedheka yule aliyekufuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaida yake huwa hawaongozi watu madhalim kuielekea njia ya sawa sawa. Namrudha bin Kanani, huyu alikuwa mungu wa watu wa Babeli, alikuwa akimwabudia. Namrudha alikuwa na mkewe, mke wake anaitwa Semiramis. Huyu ni mama wa Babeli, naye wakawa wanamwamini kama Mungu mama, wakawa wanamwabudia siku ya Jumatatu, siku ya mwanamke, the woman day, walikuwa akimtamka kama Mungu mwezi. Ndio maana Jumatatu inaitwa Monday. Monday ni maneno mawili ya Kiingereza, moon maana yake mwezi, day maana yake siku. Asili yake ni siku ya kumwabudu Mungu mwezi, Mungu. Na Semiramis mke wa Namrudha bin Kanani, watu walikuwa wakimwabudia, na vile vile akawa na mtoto wake aliyekuwa akiabudiwa siku ya Jumanne, alikuwa anaitwa Tamuz au Dumuz katika vitabu vya historia, na siku ya Jumanne inaitwa siku ya Tuesday kwa maana ya siku ya huyu mtoto aliyekuwa akiabudiwa na hawa Babeli. Kwa Babeli walikuwa wana miungu mitatu, na ndio Mwenyezi Mungu anasema washirikina walimgawa Mungu katika mafungu matatu katika karne nyingi sana. Wa Misri nao walikuwa wana miungu mikubwa mitatu, Horus, Isis na Osiris, na kila mungu alikuwa na kazi yake. Siku tutakapokuja kufafanua miungu ya kishirikina na kazi zake, watu wanaweza wakajifunza vya kutosha kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje walivyoitengeneza hii miungu isiyokuwa ya sawa sawa na jinsi walivyoijawia kazi. Kuna baadhi ya madhehebu yana miungu mpaka miungu kwa ajili ya uasharati, miungu kwa ajili ya mavuno, miungu kwa ajili ya matukio mbalimbali, miungu kwa ajili ya yani vitu vya ajabu ajabu, vipo vingi sana. Lakini tutakapokuja kufafanua kwa upana katika eneo hilo, basi watu wataweza kutuelewa. Inshallah Mungu atupe pumzi na uzima sisi wazungumzaji na wasikilizaji, ili tukutane tena na tena katika viwanja hivi tuweze kupeana faida yote hii, na inshallah mpaka siku 5 zitakapomalizika watu wamekusanya kwa ujumla faida kubwa itakayokuwa hazina kwao na msaada katika siku za baadaye. Tuseme inshallah. Waarabu wa Maka kabla ya kuja Mtume Muhammad nao walikuwa na ushirikina wa miungu mitatu vile vile, yani Lata, Al-Uzza na Manata, miungu ya kishirikina ambayo hata katika Qur'ani katika sura ya 53 suratul Najm Mwenyezi Mungu ameitamka kwamba ni miungu ya kishirikina inayofanywa ibada na hao Makureishi. Lakini ilikuwa ni kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Mtume baada ya Maka kutekwa, Mtume akawa anayaangusha yale masanamu kwa bakora yake, na maswahaba wanayavunja vunja na kuyatoa katika ile ufathi ile kubwa kabisa iliyofanyika ya kukomboa mji wa Maka, na Waislamu wakawa sasa wametawala katika mji wa Maka wakifanya kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, Wahindu nao wana miungu mikubwa mitatu. Kuna Brahma, Vishnu na Shiva. Kila mungu ana kazi yake na ana maelezo yake kwa upana. Siku itafika tutapata nafasi ya kueleza hayo kwa ukamilifu wake, lakini leo tunamzungumza Mungu mmoja, Mungu anayeabudiwa na Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza chanzo cha tofauti ya imani kwa wanadamu, kwa sababu awali Mungu alikuwa mmoja na watu walikuwa wakimwabudu huyu Mungu mmoja. Baadaye hali ikawa namna gani? 213 Qur'an. Naam. 213 Qur'an nasema. Naam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watu wote walikuwa ni moja haki. Naam. Alikuja nayo Nabii Adam. Kisha wakatirafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii wakawabariki wao, na pamoja nao akawateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina yao katika yanayohitilafiana na kutirafiana katika hayo, ila wale waliopewa vitabu hivyo baada ya kufikia hoja zilizo wazi. Inatosha. Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
kisha wakakhtilafiana, yani wakagawanyika. Sasa wakaanza kujitengeneza katika mafungu tofauti, watu wakitengeneza miungu mingine, wakitengeneza dini nyingine. Mwenyezi Mungu anasema akawaleta manabii wanaotoa habari njema na wanaoonya, na pamoja na manabii akateremsha vitabu vinavyoleta habari njema kwa ajili ya kuwahukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana. Kwa hivyo kwanza watu walikuwa wanamfahamu Mungu mmoja, baadaye ndio zikaja tofauti mbalimbali. Mungu akaleta manabii, akaleta vitabu ili vitoe maonyo katika yale waliokhtilafiana wanadamu. Sasa tayari tushakuwa na tofauti, tushakhtilafiana. Watu wanasema Mungu wawili, watatu, wanne, watano, sita mpaka 100 mpaka milioni miungu ipo katika baadhi ya madhehebu. Waislamu tunasema mmoja. Sasa ndio twende katika vitabu, kwa sababu vitabu vimekuja kwa ajili ya kuhukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana. Mwenyezi Mungu amesema manabii wote wa zamani walifunuliwa kwamba Mungu ni mmoja katika 21-25 Qur'an kama tulivyosoma. Na vitabu vipo 4, vitabu mashuhuri ambao vimeletwa kwa ajili ya kuhukumu baina ya watu katika wale waliokhtilafiana. Kuna Taurati aliyoteremshiwa Nabii Musa, Zaburi kwa Daudi, Injili kwa Isa ibn Maryam au Yesu, na Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuanze na Taurati. Je, Taurati Mwenyezi Mungu alifunua katika Taurati kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, na akamtaka Musa awatangazie watu kwa yeye ni Mungu mmoja. 21 mpaka 4 Kutoka. Naam. 21 mpaka 4 Kutoka. Naam. Mungu akanena maneno haya yote. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Andiko linasema Mungu akanena maneno haya yote, akasema kumwambia Nabii Musa kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine. Basi wewe Musa usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi, yani Mwenyezi Mungu mmoja tu. Usifanyie sanamu ya kuchonga. Kwanza amekatazwa, amepewa ile shahada inayotamkwa na Waislamu siku zote na wakati wote. Anaambiwa usiwe na miungu mingine, la ilaha, usiwe na miungu mingine ila isipokuwa mimi, yani Allahu, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hii ni shahada, lakini hapa imetamkwa katika lugha ya Kiswahili. Sasa sisi tunahamisha, kifanya translation kupeleka katika Kiarabu, inakuja la ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Allah. Ndio Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Mwenyezi Mungu anaendelea, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Endelea. Wala mfano kitu chochote kilicho juu mbinguni. Yani usifanye sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Labda katika mtazamo wako mbinguni unaona kitu gani? Labda tuseme katika upeo wa macho yako unaona labda nyota au mwezi au jua. Kwa vile unavyoona, basi ukasema kwamba mimi nitachonga mfano wa jua kwa sababu hili linamulika dunia nzima. Hii taa ya ajabu sana, huyu ndio atakuwa Mungu mwenyewe. Basi ukaweka mfano wa jua katika nyumba yako ya ibada, sanamu ile, ukasema jua ndio litakuwa Mungu wako. Wewe utakuwa unafanya kazi ya kuabudia jua. Hayo ni makosa. Mungu anasema usifanye namna hiyo. Au mwezi au nyota, chochote kilicho juu mbinguni, Mwenyezi Mungu anasema usifanye namna hiyo. Endelea. Wala kilicho hapa duniani, yani binadamu mwenzako ukawa umempenda sana, mfano labda Waislamu vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa kumpenda kwenu Muhammad mkachonga mfano wa Muhammad, mkamweka katika nyumba ya ibada, mkasema huyu Muhammad ndio atakuwa Mungu wetu, sisi katufundisha dini, unafikiri bila yetu ungepataje Uislamu? Mungu anasema ni makosa, haifai. Au umempenda katika manabii wa Mungu yeyote yule, Musa au Yesu au Daudi au yeyote yule, ukasema huyu mimi ndio atakuwa Mungu wangu, ukachonga sanamu yake ukaiweka katika nyumba yako ya ibada, Mwenyezi Mungu anasema ni makosa, haifai. Usifanye mfano wa sanamu ya kuchonga kwa vilivyo juu mbinguni wala vilivyo duniani. Endelea. Wala kilicho majini chini ya dunia, yani katika mito, katika maziwa, katika bahari. Umempenda samaki, samaki huyu mkubwa kuliko wote katika bahari, basi ukachukua sanamu ya yule samaki ukaiweka katika nyumba yako ya ibada, ukasema hii sanamu mimi ndio itakuwa Mungu wangu. Mungu anasema ni makosa, haifai. Usifanye mambo ya namna hiyo. Maliza.
usivisujudie wala kuvitumikia. Mwenyezi Mungu anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Mwenyezi Mungu hataki tuabudu badala yake, yani tuabudu vingine. Mwenyezi Mungu anasema usifanye hivyo, usivisujudie wala kuvitumikia. Maliza. Kwa kuwa ndio ndio Mungu anasema kwa kuwa yeye Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yani Mungu wetu anaona wivu mwanadamu atakapoamua kumwabudu mwingine badala yake yeye, kwa sababu tukio la ibada limeandaliwa au limeumbwa kwa ajili ya wewe mtu kumfanyia Mungu na sio kumfanyia mwingine yeyote yule. Mungu anasema yeye ana wivu sana. Yani kama vile tuchukulie mfano, wewe mzee umekwenda umeoa. Sasa kuna yale mambo ambayo mke hana ruksa kuyafanya kwa yoyote katika sheria zaidi ya kwa mumewe tu, na kuna mambo mume hana ruksa kuyafanya kwa yoyote katika sheria zaidi ya mkewe. Sasa wewe ukute yale mambo kuna mtu mwingine tena anafanyiwa badala yako wewe ambaye umeoa kwa ndoa ya sheria. Maana yake kuna kuja kitu kinaitwa wivu. Ndio Mungu anasema naye anasikia wivu kama unavyosikia wewe haki zako anapopewa mwingine, basi na Mungu anasikia wivu vile vile kwamba yeye anatakiwa kuabudiwa, alafu ile haki ya kuabudiwa anaenda kupewa mwingine, anaabudiwa mwingine. Mungu anasema anasikia wivu, hapendezwi kabisa na jambo la wanadamu kuabudu asiyekuwa yeye. Sasa je, baada ya Musa kupewa amri hii, alisimama na kuwatangazia watu juu ya huyu Mungu mmoja ili kutafuta usahihi na ukweli wa imani ya Kiislamu, au imani alibakia nayo siri yake yeye mwenyewe? 6:4 Kumbukumbu la Taurati. Naam. 6:4 Kumbukumbu la Taurati inasema. Naam. Sikiliza Israeli. Bwana Mungu wetu. Ndio. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Andiko linasema sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, yani Mungu wa Musa na Mungu wa wana wa Israeli. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Endelea. Nawe ndio mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Andiko linasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yani huyu Mungu ambaye Nabii Musa anamtangaza, wanadamu wanatakiwa wampende kwa moyo wote. Maana yake wawe tayari kutaabika nafsi zao kwa ajili ya kuonesha mapenzi ya dhati kwa huyu Mwenyezi Mungu mmoja, yani kwa moyo wote. Endelea. Na kwa roho yako yote, yani ikiwezekana uwe tayari kupata misukosuko itakayoitikisa roho yako, yani kwa maana ya mateso, dhiki, lakini ukubali kuwa na subira kwa ajili ya kuonesha mapenzi kwa huyu Mwenyezi Mungu mmoja. Endelea. Na kwa nguvu zako zote, yani utumie nguvu ulizokuwa nazo kuhakikisha kwamba unasimamia kalima hii tukufu ya la ilaha illa Allah, unampwekesha huyu Mwenyezi Mungu mmoja. Endelea. Na haya maneno ya la ilaha illa Allah, maneno haya kwamba Mungu ni mmoja, unayoamrishwa leo Nabii Musa, naam, yatakuwa katika moyo wako, yaweke katika moyo wako, yani muda wote uone ili neno la ilaha illa Allah kama ndio linakutoka katika kinywa chako, yani yabakie katika moyo wako haya maneno la ilaha illa Allah. Endelea. Ndio wafundishe watoto wako kwa bidii. Tena anaambiwa atengeneze madrasa, sehemu za watoto kusoma elimu ya dini, wafundishwe watoto kwa bidii, wakazaniwe watoto kusomeshwa maneno haya la ilaha illa Allah mpaka yakae katika mioyo yao, mpaka yatulie katika nafsi zao maneno haya la ilaha illa Allah. Na kuyanena, na uyaseme, na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Na unapokaa katika nyumba yako, basi sio unaimbaimba nyimbo za ajabu ajabu, unatakiwa uwe unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na unapokaa katika nyumba yako uwe unasema maneno haya. Endelea. Na utembeapo njiani, na unapotembea njiani, yani ukipita hivi njiani, Biblia inasema yani mtu wewe unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Leo watu wanaogopa kupita njiani wakiwa wanasema la ilaha illa Allah, wataonekana madarueshi, kwa sababu kuna watu wametengeneza mazingira fulani
Yani daruesi wanakusudia ni mtu ambaye dini imemchanganya. Washirikina wana fitna mbaya sana, wanakataza mpaka watu kusoma sana Qur'an. Mtoto akiwa anapenda sana kusoma Qur'an, wanamwambia huyu mtoto anapenda sana kusoma Qur'an, Qur'an itamtia uchizi. Unajua Qur'an ukisoma sana unakuwa chizi. Yani wanazuia watu wasio wanasoma sana Qur'an ili patikaniwa taifa la watu wasiosoma Qur'an katika Waislamu. Maana yake Qur'an tena itakuwa imekosa ile sehemu ya kujihifadhi. Sasa mtu akiwa anakwenda la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, watu wanakuambia yule dini imemtia kichaa, yule dini kaipenda sana, imemtia nani darueshi yule. Yani ndio wanavyotafsiri maana yake kwamba mtu aliyochanganywa na dini. Wewe alikwambia Qur'an inamtia mtu kichaa nani? Alikwambia dini inamtengua mtu akili nani? Watu wanakuwa vichaa kwa ajili ya mabange, kwa ajili ya miunga, kusema amsemi amwazungumzi hao. Watu wanavuta bange kweli kweli mpaka akili zinawaruka. Leo watu wanabuya unga, yani teja kabisa, mtu kalainika, hajielewi, anaweza akawa anaongea hapa udenda unamtoka taarifa hana. Alafu ndo anaonekana huyo anakwenda na wakati. Huyo teja bwana kijana wa kisasa. Wewe unakwambia teja kijana wa kisasa nani? Mjinga wewe. Teja kijana wa kisasa maana yake kitu gani? Yani jitu likikaa kama linalala hivi, basi nenda kamstue. Tunamsikia oya, sharusha stimu tayari. Yani hapo ndio lilikuwa limesinzia kabisa, lishabuya unga, mtu hayupo kabisa. Vijana wa Kiislamu nini tunafanya? Wapi tunakusudia kuelekea? Kwa hivyo uyatamke maneno haya hata unapopita katika njia. Endelea. Na unapolala basi wewe unatamka la ilaha illa Allah. Unapotaka kulala utamke kwanza, lazima utoe shahada. Hii ni Biblia inasema mpaka unapolala useme haya maneno la ilaha illa Allah, uyatamke unapolala. Endelea. Na unapotoka nyumbani kwako unaenda kuhangaika kutafuta riziki, basi wewe unatamka unapotoka tu utamke la ilaha illa Allah. Yani unapotoka Biblia inasema wewe unatamka, Torati ndio inafundisha hivyo, utamke la ilaha illa Allah. Endelea. Tena yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Mashehe wakatengeneza tasbihi ile yenyewe, kazi yake ndio hiyo, dalili juu ya mkono. Kwa hiyo ukiashika ile tena inaitwa tasbih, maana yake kifaa kinachotumika kukusaidia katika kuhesabu idadi ya matukio ambayo wewe unayatamka katika mdomo wako, hasa katika yale yanayomhusisha Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah yafunge yawe dalili katika mkono wako. Hiyo ni Torati tangu zamani inatoa maelekezo kama hayo. Maliza. Nayo ndio tena hayo maneno yawe kama utepe katikati ya macho yako. Yani kama vile kila unapoenda kama unayaona mbele yako haya maneno la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yani kama unayaona katika macho yako, yawe kama utepe katikati ya macho yako, kama utepe katikati ya macho yako, kama unaona ule mstari ulioandikwa la ilaha illa Allah mbele ya macho yako popote unapokuwa. Endelea. Tena Mungu anasema hata katika nyumba yako pale juu andika la ilaha illa Allah. Sio leo watu wanapenda sifa kwenye nyumba zao, wanaandika majina ya ukoo wao yote, tena yale ya uwatani kabisa. Hapa Kombo Faki si hali ndo nyumba yake inaandikwa katika mlango pale. Mungu hajasema hivyo. Wewe hata usipoandika hiyo nyumba ishajulikana bwana ya kwako hiyo. Andika pale la ilaha illa Allah upate thawabu. Yani kila mtu anayeingia akisoma pale la ilaha illa Allah kashamsabihi Mungu tayari, anaingia. Akitoka na kutana maneno kama haya. So unaandika majina ya ukoo mpaka watu sasa waanze kuanza kukutafuta ulipotokea, wakiona majina unawapa watu fikra ndefu. Lakini ukiandika la ilaha illa Allah unamshawishi mtu kumtafakari Mungu baada ya kusoma maneno yale. Andika katika nyumba yako mbele la ilaha illa Allah badala ya kuandika mambo mengine yasiyoeleweka. Hayo ndio maelekezo Mungu anataka. Maliza. Na juu ya malango yako. Mungu anasema andika na juu ya malango yako. Yani hata kama katika ukuta pale mbele, usiogope itaonekana nyumba ya darueshi. Wasiwasi wako nini wewe? Wewe andika tu la ilaha illa Allah. Mwingine anaona akiandika hivyo itaonekana nyumba ya mganga. Wewe alikwambia hivyo nani? Wewe andika la ilaha illa Allah. Ondokana na fitna za watu kwamba ukiandika la ilaha illa Allah labda utaonekana mtu wa zamani. Huo ndio ujanja. Yani mtu anayeishi katika maisha ya kumjua Mungu ndio mtu bora katika ulimwengu kuliko mtu yoyote yule. Na ndio maana Mungu alisema tumjue huyu Mwenyezi Mungu katika Torati hiyo kabla hatujaondoka. 21:22 Ayubu. 21:22 kitabu cha Ayubu inasema. Naam. Anasema ndio sana
sana Mungu, andiko linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ili uwe na amani, ndivyo mema yatakayokujia. andiko linataka watu wamjue sana Mungu, yani tumjue sana Mungu. Baada ya kumjua Mungu ndio tutakuwa na amani na mema ndivyo yatakavyotujia. Kwa lazima watu tujibidishe katika kumtafuta Mungu ili tuweze kumfahamu. Sasa Torati ishasema kwamba Mungu ni mmoja, na imani ya Kiislamu ya kuamini Mungu ni mmoja hapa inapata sehemu ya kushika, inakuwa ina uzito, kwa sababu tunaona katika Torati Mungu ametangazwa ni mmoja. Zaburi ilipokuja imesemaje? Mungu ni wangapi? Hebu tuanze Zaburi 14:1. Naam, 14:1 kitabu cha Zaburi inasema, mpumbavu anasema moyoni, Naam. hakuna Mungu. Mwenyezi Mungu kwanza anaanza kutoa onyo kwamba kuna watu wanakataa kabisa, wanasema hakuna Mungu. Yani mtu anashindwa hata kuangalia yeye kaumbwa, katoka kwa mama, kaja duniani, atakufa, bado anashindwa kutambua katika fikra zake kwamba yupo aliyewezesha yakamfika yote hayo, na vile vile anashindwa kujijua kwamba kama hakuna Mungu, kwa nini asigome kufa, aendelee kuwepo siku zote? Kwa nini yeye